ya mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club mara 4 mfululizo leo rasmi wameweza kumtambulisha Sadio Kanoute raia wa Mali mwenye umri wa miaka 23 na klabu ya Simba wameweza kufanya hivyo kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu alikuwa akisakwa saini yake na virabu vikubwa. Amefanya makubwa licha ya umri wake kuwa mdogo, lakini matukio ambayo ameweza kuyafanya katika soka na vitu vikubwa ambavyo ameweza kuvifanya, basi klabu ya Simba Sports Club wameona ni mchezaji sahihi kutoa katika kikosi cha Simba Sports Club. Sadio Kanoute anaungana na wachezaji wa kigeni na klabu ya Simba Sports Club ni kama ameweza kufunga sajili za kigeni kwa kuweza kumsajili mchezaji huyu kiungo mkabaji, na ni mchezaji wa aina yake kiasi cha kupangwa katika kikosi bora cha michuano ya CHAN 2020. Hii inakupa taswira tosha kuwa mchezaji huyu ni wa aina gani, na mchezaji huyu ameweza kuonesha nia na upendo wa dhati na klabu ya Simba Sports Club, kama lile neno ambalo wachezaji wengi husema kuwa hakuna mchezaji ambaye asiyopenda kucheza katika klabu yenye mafanikio kama Simba Sports Club. Sadio Kanoute ambaye kwa sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club, makubwa ambayo ameyafanya katika soka na katika klabu yake ya Al Ahli Benghazi iliyoko huko Libya, na wameza kumpa mkono kwa heli mapema tu, ila leo klabu ya Simba wameza kumtambulisha rasmi kuwa Sadio Kanoute raia wa Mali kuwa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Simba Sports Club na ataitumikia klabu ya Simba Sports Club. Na Simba inazidi kujiimarisha na mchezaji huyo ameshawasili Morocco na kocha ameweza kulizishwa na kiwango bora cha mchezaji huyu, ameweza kufika tu mapema tu, ila kilichokuwa kinasubiriwa ni kutambulishwa kwa mchezaji huyu. Sadio Kanoute ameweza kutoka katika klabu ya Simba na ameweza kueleza mengi kuhusu klabu ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa hivi inazidi kujiongezea umaarufu na ukubwa wake kwa kuweza kusajili sajili bora ambazo zinawaniwa na virabu vikubwa kabisa barani Afrika. Hao ndo Simba ambao katika dirisha hili kubwa la usajili katika sajili za kimataifa wameweza kufanya kitu ambacho kama msikilizaji unakiona kwa kuleta vijana ambao miaka yao inawaruhusu kufanya vitu mbalimbali katika soka, na ni vijana bora na katika ligi ambazo wameweza kutoka wameweza kufanya maajabu mengi na kiasi cha kuweza kuwashawishi viongozi wa klabu ya Simba Sports Club pamoja na kocha Didier Gomez da Rosa kuweza kuisaka saini yake, na ameshasajiliwa na wameshasajiliwa, na kwa sasa kocha jukumu lake ni kuangalia kiwango na vya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, na mpaka sasa ameweza kuridhishwa na viwango hivyo. Bwana, usisahau kusubscribe One More News ili uweze kupata mwa